Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Manispaa na wenyewe saa nyingine wanatumia hii sheria ya mazingira. Kwa hiyo kama wamechukua hatua wao kumweka ndani na kesi ipo, kwa hiyo manispaa wataendelea afu watatupa na sisi feedback. Kama manispaa wao watashindwa, katikati itabidi watupe mrejesho sisi tuendelee. Kwa hiyo sasa hivi itabidi tufuate hiyo hiyo waliochatoa oda ya manispaa, wafanye na marekebisho na kuhakikishia kwamba, kwa sababu kuweka ngozi pia itabidi tujue land use ya hapa ni nini. Kama land use inakubali pako vizuri na masharti akayatekeleza, inaona biashara inafaa, lakini masharti lazima yatekelezwe kuzuia hiyo changamoto kwa majirani. Wasimame kwanza, wafanye marekebisho hayo waliopewa na ofisi ya wilaya. Yatakapokamilika wa wataarifu wilaya, wilaya itakuja tena kukagua, kama itaridhika hata environment hapa nje ikishakuwa safi, wanaweza wakaendelea kuweka wakati mchakato wa audit unafanyika. Kwa hiyo tunachoshauri saizi wasajili mradi kwa ajili ya kufanya environment audit, ili tuweze kupitia vitu vyote kuona matumizi hapa ni nini, na kama mradi unaendelea recommendation ni nini kwa ajili ya kupunguza hizo changamoto za harufu. Kwa hiyo kikubwa ni kusajili mradi kwa ajili ya environment audit. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.